Okay, Hansi, kabla ya kutazama iliyojiri katika ubao wetu, lakini mechi umeitazama na kuna vitu ambavyo umeviona kadiri siku zinavyozidi kwenda. Manake tumeshuhudia Simba kwenye mechi za ligi kuu, lakini juzi wamepata kipimo ambacho kwangu mimi naona sasa ni tosha kwelikweli kuweza kuipima Simba ya Fadru, lakini bila shaka kuna vitu vingine ambavyo lazima viongezwe zaidi. Ni vitu gani hivyo ambavyo Fadru anapaswa kuvifanyia kazi zaidi ili mnyama Simba awe tishio bwana kimataifa na msimu wa 24-25 malengo ambayo wamejiwekea yaweze kuwa timilifu? Asante po Mkai. Nimetazama game na nimekuwa na watazama Simba tangu kilele cha Simba Day. Nimekuwa naona Ngao ya Jamii katika game zote mbili wazocheza, kwa maana ya dabi, lakini pia game dhidi ya Coast Union, and then nimewatazama katika mechi mbili za ligi, and then na mechi yenyewe ya juzi. Sitotaka kuzungumzia zaidi mifumo, sijui WM rest defense, kwa sababu nimekuwa naelezea jinsi ambavyo Simba wanatoka nyuma, jinsi ambavyo wana attack kwenye transition. Lakini nataka nizungumzie vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni aina ya goli ambalo Simba walifungwa. Ukimsikiliza Fadru ni kama kocha ambaye anazungumza kwamba amefurahishwa na jinsi ambavyo wachezaji wake wamecheza. Lakini I'm sure enough kwenye vyumba vya kubadilishia nguo lazima aliwawakia wachezaji kwa aina ya goli waliofungwa. Kwa sababu tunazungumza Simba ya Fadru wakipoteza mpira wanajaribu ku apply high pressure, kwa maana ya kufanya pressing. Lakini tazama goli walilofungwa. Al Hilali wameokoa mpira kwenye box. Wamempasia Aime Tandeng, miaka 23, raia wa Senegal kutoka Jaraf. Aime ameanza ku drive mita 40 karibu na katikati ya uwanja hapa kwenye halfway line hapa. Kapiga pasi mpenyezo kwenda kwa mfungaji Seji Poku. Kitendo cha Aime kuanza ku drive kutoka kwenye box mpaka mita 40. Ni kama alikuwa anainua macho, ana dribble, anainua macho. Hakuna mtu anayenifuata. Okay. Anasogea. Hakuna mtu anayenifuata. Anasogea mpaka akapata nafasi ya kupiga penetration kwenda kwa Seji Poku. By goodness me, yani hakuna namna kocha wa Simba atawaelewa wachezaji wake. Kwa sababu tunazungumza Simba wamesajili vijana wenye umri mdogo ambao wanaweza waka apply pressure katika mazingira yoyote. Sio Mzamil, sio Kejefa, sio Debora. Hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kumzuia huyo mchezaji kuweza ku drive katika ile eneo mpaka akatoa ile pass. Kwa hiyo nadhani mwalimu yeye mwenyewe atakuwa anaonesha video wachezaji wake, anasema tunakwenda kwenye mechi za kimataifa. Mechi zenye ushindani. Sitotaka hivi vitu vijirudie. Na hiyo Hansi, kabla hujaendelea, hiyo inatokana na nini? Muundo wa uzuiaji timu inaposhambulia baada ya kupokonywa mpira wanashindwa kurejea katika shepu yao ambayo mwalimu amewaambia waiweke, ama shida inakuwa ni nini? Vyote vilichangia. Okay. Kwa sababu tunasema ukipoteza mpira kama unafanya high pressing, pressing game ina muda wake. Tunasema una press kwa sekunde 2 mpaka 5. Okay. Usipoiba mpira, make sure unarudi kwenye shape yako ili usimwache mpinzani apenye kiurahisi. Sekunde 2 mpaka 5. Hizo ni sheria za pressing. Wachezaji wanatakiwa kuzijua. Lakini muda mwingine hauhitaji kwenda kumpress mtu kuiba mpira. Muda mwingine unatakiwa kufanya tunasema technical foul, foul za kiufundi, si ndio? Nia ya kufanya hiyo technical foul sio kushinda mpira. Muda mwingine ni kumchelewesha mpinzani. Unaweza ukamkwatua au unaweza ukamvuta shati, ukapata hata kadi ya njano, lakini tayari ushaua shambulizi. Vile vitu vyote havikuonekana kwenye ile scenario ya goli jinsi ambavyo lilitokea. Kwa hiyo ni makosa ambayo nadhani mwalimu anatakiwa kuyafanyia kazi. Msimu uliopita kunasema Simba wana veterani, akina Saido, akina Chama. Nasema umri umekwenda, hawawezi tena kupress. Lakini this time around tunazungumza Simba ambao ina vijana wenye umri mdogo. Vitu kama hivyo utarajii kuona vinatokea mara kwa mara. Lakini kitu cha pili ni nilipenda performance ya Debora Fernandez kwenye midfield. That guy anajua mpira. Yaani anafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe una enjoy. Kuna muda anageuka kuwa ukuta kwamba okay, utanipasia mpira afu mimi mwenyewe utanigonga mpira utaenda sehemu nyingine. Yaani hahitaji kuwa na vitu vingine. And then kuna muda unahitaji utelezi katikati ya uwanja.
and then yeye mwenyewe atakupa utelezi. Atareceive mpira kwenye half turn and then ataskan nafasi kuelekea upande wa kulia. Atapiga pass. Yeah. Tazama goli lenyewe jinsi ambavyo lilitokea la Teba. Simba amefanya pressing kwenye ili eneo. Wameiba mpira, wameweka kwenye zone 14 ambapo alikuwepo Deborah Fernandez. Hakuwa na balance, lakini alichokitaka ni kusindikiza ule mpira uende kwa Chasambi. Umeona eh? Akapiga pass pembeni. Chasambi alichokifanya ni kufanya movement katikati ya fullback na center back. Hapa Chasambi akapenetrate hapa. The movement ya mfungaji ya Teba ndio ilikuwa inazungumza kila kitu. Kwa sababu ukimtazama fullback wa upande wa kulia wa Al Hilal na center back ni kama walikuwa wamepishana, kama ambavyo watu wanaona hapa kwenye ubao. Fullback alikuwa amesogea mbele kidogo and then center back wote wawili wako ndani. Alichokifanya Ateba anajua kabisa mpira anao Chasambi. Yeye ni kufanya movement kwenye half space katikati ya fullback na huyu center back. And then alikuwa anajua Chasambi anaweza kaleta mpira. Kwa unachokifanya mimi ni kufanya movement hapa blind side. And then mpira ukija kwangu mimi nafunga kwa sababu naliona goli. Na lazima nipongeze pasi ya Chasambi. Yeah. The pass was brilliant kiukweli. Kwa mchezaji ambaye amekuwa achezi haonekani. And then ana uwezo wa kupiga pass kama ile and then unampigia makofi. Yani unampongeza. And then pass imepigwa kwenye ile eneo, hakutaka kuwa na vitu vingi kwa sababu anajua mimi ni namba 9. Watu wanategemea nifunge magoli. Tayari naliona goli na muona mlinda mlango. Nachokifanya ni connect mpira. Kaweka kamba. Kwa alivyocheza kwa dakika chache tu, future ya wachezaji unazitazamaji kwa maana Mukwala pamoja na Ateba kwa ambavyo Ateba naye alicheza juzi. Una Mukwala ambao ameshacheza. Nani ambaye unaona kabisa kwenye eneo hilo la juu anaweza kuwa ni chaguo namba 1 kwa mwalimu na Simba ikanufaika naye zaidi? Nadhani ni washambuliaji wa wili ambao kuna namna wanatofautiana kwa jinsi ambavyo nimecheki game yao. Mukwala yuko aggressive sana bila mpira. Anapenda sana kupress, anaweza kukava eneo kubwa sana la uwanja. Lakini ukimtazama Ateba anafanya movement sahihi kwa wakati sahihi kuliwinda goli. You understand? Movement sahihi kwa wakati sahihi kuliwinda goli. That's why amescore katika nafasi kama ile pale. Kwa hiyo mwalimu ana option mbili. Na ndo kitu ambacho kinahitajika kwamba ushindani lazima uwepo, kwamba inawezekana Ateba leo hauko sawa, utaanza na Mukwala, au Mukwala hauko sawa, utaanza na Ateba. And then magoli yatapatikana. Au kuna muda Ateba ataanzia upande wa kushoto kama Mukwala left winger kati, and then Mukwala ataingia kati, atascore. By the way, nilikutana na Mukwala weekend hii. Kutana Mbezi pale kwa napiga story. Ni aina mshambuliaji ambaye anajiamini sana. Yeah. I don't know why, lakini aliniambia anataka kuwa top scorer wa ligi. Ah, Mukwala anataka kuwa top scorer wa ligi. Anataka kuwa top scorer wa ligi. Na ashabainisha jambo zuri kama ashabainisha kwamba anataka goals 15 msimu huu. Anataka kuwa top scorer wa ligi. Ana ndoto, na kuwa na ndoto sio tatizo. Na Kamanda Jeff, kuna kijana kama Chasambi tulikuwa tunamzungumza na watu walikuwa wanamzungumza na yeye akaonekana kwenye mechi ya juzi, na mechi yake hiyo ya juzi ametengeneza bao, lakini bado mwalimu anaonekana kama hajampa kipaumbele. Vijana kama hawa unamtazama una namna gani, hasa kwa klabu kama Simba ambayo bado inajitafuta? Yaani moja kati ya vitu ambavyo mimi binafsi sivifurahi sana kuhusu mpira wetu kwa sababu watu bado hawapewi nafasi ambayo wanastahili. Chasambi ni moja kati ya wachezaji ambao wana vipaji vikubwa ambavyo vinahitaji guidance. Kwa bahati mbaya vipaji vya namna hii Tanzania huwa vipo, lakini havi ni kama vinaachwa vyenyewe. Yaani unajua wewe Juma ushamfundisha mtoto kuogelea, lakini lazima pia umpe guidance. Sio tu kwamba kwa sababu yeye amefika Simba pale basi kila kitu kio kinamtegemea yeye. Ukiangalia kwa mfano goli alilotengeneza lile, ni goli ambalo linakuonyesha potential ambayo anayo. Sasa hii ni potential ambayo kama haitofanyiwa kazi, kama haitopewa nafasi with passion, there's no way anaweza kufika mbali. Na ninaposema kwamba with passion namaanisha nini? Umeona kwamba amefika kocha Fadlu akawaona wachezaji wa Simba na aka make up mind yake kwamba bwana hapa kuna watu mia wanifai. It's the same way ambavyo anatakiwa pia afike na kuona kwamba kuna wachezaji hapa wenye vipaji ambao by the time mimi naondoka kwenye hii timu wanatakiwa wawe wananishukuru kwamba bana mimi leo hii ni regular starter ama thamani yangu imeongezeka kwa sababu yako. Sahi. Na wachezaji wako wengi tu. Yaani kina Charles Liamfia ndio wao.
kina Crispin Ngushi ndio hao hao, kina yule Shekhan aliyeko Yanga ndio hao hao, huyu Ladak Chasambi Balua, wako wengi, ukienda Azam pale Abdul Sopu, ni talent hizi. Nani ana mashaka kuhusu talent ya Abdul Sopu? Lakini yani ukimpa tu game time, umempa mechi moja akaharibu, na muweka bench mechi tatu, anakuja kurudi tena mechi ya nne, ataishia kuwa hivyo hivyo tu, kwamba kuna kila siku anakupa wewe ishara ndogo sana za kile kipaji, lakini hakupi kitu consistent, kwa sababu sisi tunaamini kwamba hao wachezaji ni kama wanakuwa tu shambani, alafu kama unavyoweka mbegu vile shambani papo, alafu unategemea zile mbegu ziote. Lakini hapo shambani pia kuna siku unakwenda unafanya mambo ya weeding, kuna siku unapalilia, kuna siku unakuja unaweka mbolea. Sasa kwa nini iwe tofauti kwa mcheza mpira? Of course tunafanya hivi kwa sababu ya mazoea tuliozoeshwa na wachezaji wa kigeni, hao kwamba anakuja unamuona mechi tatu, kama anazingua unaachana naye, kama yuko sawa sawa anaendelea kuwepo. Lakini alichokifanya jana on a rare occasion kina kuonyesha kwamba huyu ni mtu ambaye anastahili nafasi. Yani isiwe kesi tu ya kwamba mtu kocha anakuja hapa anasema bwana mimi wachezaji hawa nimewaangalia naona hawana msaada. No, anatakiwa pia afike atuambie kwamba bwana kuna mtu huyu nimemuona, huyu mtu mimi nikikaa naye mwaka mmoja na nusu anakuja kuwa mchezaji. Kwa sababu kocha unapofika kwenye timu unao wajibu pia wa elevate viwaji ama vipaji ama kuongeza potential ya wale uliwakuta, sio tu kusema kwamba bwana mimi simtaki Freddy Kublan, nitafutieni striker mwingine. Tunahitaji pia uchangie maendeleo ya vijana wetu ambao umewakuta, na mmoja wapo ni Ladak Chasambi. Jimedari, ni mara chache sana naona makocha wapa nafasi vijana, wao makocha wazawa ama hata makocha wa kigeni wakija, lakini hawa vijana kwenye usajili, kila msimu utakuta wanasajiliwa kwenye hizi timu kubwa, anatoka kwenye timu ndogo anakwenda kwenye timu kubwa, lakini uaminifu umekuwa ni mdogo. Hii ni kutokana na demand, kwa maana mahitaji ya club, ama walimu ndio wamekuwa na mahitaji yao binafsi na haya mahitaji hayaakidhi hawa vijana? Mara nyingi ni shida ya ambayo inaanzia kwenye viongozi, inakwenda kwenye mashabiki, alafu baadaye ndo kwa mwalimu, inamfikiri na inakwenda kwa mwalimu, kwa sababu mwalimu anakaa na pressure, ki demand kutoka kwa watu wakubwa huko wakitaka matokeo mazuri, na kwa sababu wanaonunua wachezaji wengi kutoka nje, wanataka wao ndio wanatumika, tumemlipia huyu kiasi fulani na nini. Kwa hiyo mwalimu naye wakati anajaribu kulinda kibarua chake anaamua kuwaridhisha na nyinyi. Kuridhisha. Yes, inawezekana saa zingine wala ana imani na mtu fulani. Lakini unajua hii team kuna mambo mengi yanapitia huko ndani, sio? Lakini kama ingekuwa wanaaminiwa kwa asilimia 100%, nadhani kuna wakati wangeweza kutumia wachezaji ambao watu wengine wangeshangaa. Kwa mfano, mimi nitoka hapa naenda kuangalia mechi ya Azam na JKT. Ndio. Yeah, nikiwa hapo nje tu nikapata orodha ya wachezaji ambao watakwenda kucheza kwenye ile game. Mpaka nafika Isamuyo nilikuwa sijaelewa kitu chochote. Najiuliza huyu mwalimu anataka nini? Mwalimu wa Azam au Ahmad, mwalimu wangu hapo. Najiuliza huyu anataka nini? Yani watu waliokuwa nao na watu waliotaka wanunuliwe na aliowapanga was like tunakufa hii game. You see? Lakini nibaki nao moyoni kwamba sasa tuone mwalimu anacho kitaka. Yeah. What happened? Ndio kile kilichotokea. Lakini nikajaribu kuiona kama ingekuwa ndo timu za watu, simu zingekuwaje kwa mwalimu? Hapo mapema sana hapo. Simu zingekuwa nyingi, walipata sema sana. Yaani wewe una ilamfia, una boko, si una nani ya wachezi? Mateo Anton. Mateo awachezi, alafu una Hassan Dirunga, Hassan Solomon Maulidi, Hassan Kapalata, si wote wako jukwani. No. Yeye haiwezekani. Sasa unaingia kwenye mtego, yeah. Alafu mnaenda mnakosa, na mwalimu alivyoulizwa alisema aliulizwa tena kuhusu boko, akasema sio kile game atacheza boko, kuna game inamhitaji boko na kuna game zingine zinahitaji watu wengine. Akasema hii game Azam mabeki wao speed yao ni ndogo, kwa hiyo tunataka watu ambao kwenye transition sisi tukipata mpira tutapeleka mpira mbele haraka na tuwe na watu ambao ni faster. Na ndio maana akacheza na vijana ambao wanaweza wakafanya hizo movement, sio? Matokeo yake
timu ili press vizuri kipindi cha kwanza baada ya kupoteza mpira ikafa ilifanya kila kitu ambacho kwa ustadi mkubwa, lakini nikajaribu kuiweka hiyo kama kwa timu za wakubwa na watu wamewasajili wako nje pale, msimu uliopita umetoka kwenye matatizo, wanataka kuona watu wao wanacheza. Yeah. Pressure anapigwaje mwalimu? Anabadilisha. Lakini mimi niwahi kuuliza siku moja kama Chasambi anacheza against Simba na Yanga alafu anaonekana mzuri. Yaani why akiwa anacheza Simba au Yanga asiwezi kucheza vile? Ambako opposition ni dhaifu zaidi ya Simba na Yanga. Yaani unamchukua mtu yuko Mtibwa. Anacheza vizuri unasema huyu jamani hatari. Akija kwenye timu yako against timu zile umpangi. Sasa kwa mchukua nini? Ndio tumeona watoto wengine yule alikuwa anaitwa si Wonder Kid. Mkane. He's no more. Sio. Lakini hapo Jemedari, kabla hujaendelea, kuna ushindani pia wa namba, lakini pia tuangalie na akili za hao vijana wanapotoka katika hizi timu ndogo wanapokuja katika timu kubwa, akili zao zimekuwa machuani kiasi gani? Sasa ndio wote. Sio, haiwezi kuwa watu wote. Inatokea mtu mmoja wawili kawa hivyo. Na nikukumbushe watu wakiaminiwa hawa wanatokea wanatoboa. Yeah. Si ndio? Yes, hata kama kweli wapo ambao wanaaminiwa lakini wakashindwa kutoboa pia. Kwa sababu is two way traffic. Wewe mwenyewe pia kama mchezaji, lakini pia imani unaoipata kutoka kwa watu. Namna wewe unavyoishi kwenye timu, namna wewe unavyoishi nje ya kiwanja, si ndio? Nidhamu yako wewe mwenyewe nje na ndani ya kiwanja of course inajumuisha. Lakini kama mnaendelea kuwa na mchezaji ambaye mko naye, sawa? Hamna shaka na nidhamu yake. Hawezi kukua kama apewe mechi. Crown Media. Hapa ni nyumbani.